We, ile kichoko kubwa hapa, lete maji kwa jikoni. Utakucheza PS5? Eh, enda yuko jikoni lete maji. Imagine this by you let the dust upanguze imagine. Utakucheza PS5 wewe? Imagine dust upanguze imagine. Harakisha. Panguza vizuri. Unachafulia mpaka kiatu. Chukua hizo kiatu mpaka uende uoshe. Utakucheza PS5 wewe? Utakucheza PS5? Eh, chukua hizo kiatu uende uoshe. Wewe. Hebu kuja niweke simu charge. Sasa hapo ndio hapo. Oh, unataka PS5? Eh, weka simu charge. Harakisha, inaisha moto. Usione demu yangu. Weka kuna zero uvunje. Hebu nikune hapa kwa mgongo. Ah, nikukuna kwa mgongo. Unataka PS5? Nataka. Nikune. Wewe ni kwa hivyo? Pole. Sawa, utaku. Ah, nataka pole pole bwana. Enda kunywa sanitizer. Ndo kuniua. Utaki PS5? Nataka. Ndo kunywa sanitizer, ndo nyeshe ukikuja hapa.